Mukachi Production. Angu watoto wanatokanga wapi? Angu watoto wanatokanga wapi? Watoto? Si kwa tumbo ya mama? Kwa hivyo watoto wanatokanga kwa tumbo ya mama? Hey, si kwa tumbo ya mama? Kwa hivyo watoto wanaingianga aje kwa tumbo? Si Mungu ndiye anaikanga? Ah, Mungu. Hey, ni Mungu anaikanga kwa watoto kwa tumbo ya mama. Alafu anakuwa mtu mkubwa kama wewe hivi. Hata bibi pia. Sawa. Alafu pia mimi nitakuwa mama. Eh. Si utakuwa tu mama kwa mkubwa. Utanyonyesha mtoto. Eh. Na vile mimi sina nyonyo. Utakuwa tu nazo. Esther. Nataka kupumzika. Hebu ende ucheze huko. Shani wawe songa.